Kwa hivyo mjitayarishe na mtakapoenda pale msakate rumba yani. Msakate rumba vilivyo kaka. Si huyu mimi. Nikuulize, hii mtumi jijikuja. Nikisakata hiyo meida. Na unjua madam, madam alisema rumba. Hiyo rumba nikisakata. Tatogea kwa television ama ni mamu. Hapo lazima lazima. Na mshindi atatunukiwa 1000 mshindi. Wewe acha na wewe. Wewe utanunua kwa ni yangu. Bangi nana buda, sini mimi. Pa, uwezani. Uwezani hapa. Toboy. Toboy, toboy. Toboy. Sasa bitu gani? Eh, na mimi nini shida yako? Hivyo usumbue. Bitu gani? Bitu gani? Unaona bitu gani? Unajua kucheza hii game kweli? Wacha nimuonyeshe. Wacha nimuonyeshe sasa. Very good.
pia pale kuna wageni kina kuja tulikaunda vizuri pale. Nitakuja. Mtumishi namjua sana. Namuonanga tu kwa hewa. Kwa TV. Nataka nimuone sana kabisa. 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 Roga ina ingo ile. Roga ina. Mtumishi roga ina natoka. Kabisa. Ina baba unija sero. Hiyo sasa. Basi. Kadikisha hapa yenye wote. Kuandika? Pana, soma. Mimi naongea vibaya bado. Unaitwaje mzee? Mimi si mzee. Sasa hivi niwapeleke na Rieng Jo. Unaitwaje? Sapeti. Wanjana. Kwa single? Si kwa single. Unakaa single lakini ni sawa tu. Soja na umeanza na wasichana wangu mapema aje? Pana. Wewe maka nimeona ni kama nimeona kama niliota na wewe. Si unaitwa mrembo? Lakini ni sawa. Unaitwa? Nilimelimo. Ah, nikushika hiyo njia kwenda strike. Ukula gola ya kwanza, wale hiyo utakuwa mwingira. Hapo ni kwa nani? Ni kwa madam. Oh, madam ofisi yake ni hiyo. Iko hapo. Oh, sawa. Jambo la kwanza. Mhm. Ni patidia. Atiba. Atupima. Atakuwa leo. Wote mkubwa hivyo. Wote mkubwa. Wote tunachagua demu. Wote. Karibu na chonja zaliwa wewe bado. Chonja zaliwa. Sasa zaliwa. Zaliwa kwa yamba. Tuambie sasa. Sawa. Ni patidia. Ni kuna sherehe. Kuna kula. Kuku hiyo. Kuna kula. Ugali. Watai na kuku. Na ndizi. Kwanza mimi ndizi kwanza. Mniweke tu gizeri. Leo ni badili ancha. Kwa hivyo sio tufanye nini juu ni badili yake. Tunahitajika pale nje ofisi. Tukamuosha na maji. Wewe uko na kielele sana mimi. Kwanza tu. Sije kuuliza. Lazima aoje wewe. Hakuna shida. Kwanza unaoganga, kwanza wewe unasema aoje wewe unaoganga. Wewe unaona sande. Nyato na kamnyweso. Kamnyweso ni wewe. Kitu ya pili. Unaniambia hivyo. Kiti ya pili? Kiti ama kitu? Kitu ya pili. Ya ngapi? Ya pili. Leo kuna mgeni anakuja anaitwa mtumishi. Mtumishi. Huyu mwenye yule. Huyu mmoja. Ni baba yule. Leo. Aiweze kusinda setani. Huyu anataka duka chini. Anataka duka TV na anajifanya kama anaona. Mimi kwanza ndio mtumishi. Ni yako lakini itumie vizuri. Ah, tumia vibaya. Jambo la tatu.
kuna wageni wanakuja wanaitwa wale wa catering. Wale wanakuja. Wanakuja kupika kwa sasa. Catering ndio nini? Catering ni wale wapishi wanakuja kupika. Si utaambia kuna wapishi wa nini unatu? Ni sawa. Ana kwa kichana. Fanya kazi mzuri, madam afurahie. Tukienda siku nyingine afanye nini? Habari madam. Habari zenu. Ndio za Michelle Bloom sketa na kuletea. Okay. Ndio kwa mahali pazuri hivi. Unajua tunaongea tu kwa simu. Sasa ndio hao wamekuja. Wewe ndio karibu sana. Okay. Na wewe unaitwaje? Mimi ni Chosapechi Wanzala. Na unafanya kazi gani? I do cooking, designing, anything. Okay. Yeah. Sawa sawa. Mm-hmm. Karibu sana. Oh, thank you. Yeah. Na wewe? Mimi ni Abdi Omar. Aha, na unafanya kazi gani? Nafanya kazi ya mapishi na kuchopocha. Aha. Bajia. Aha. Pilau. Aha. Mahamri. Aha. Zote. Wonderful. Yeah. Unafanya kazi nzuri. Asante sana. Haya, na wewe madam? Naitwa Neil. Aha. Unafanya kazi gani na wewe pia? I do catering. Aha. Cooking. Decoration. Aha. Aha. Okay. Nashukuru kuwaona. Asante. Lakini leo niko na sherehe ya mtoto wangu, na kwa sababu leo sitawachukua, lakini niko na sherehe ya msichana wangu. Nione vile mtafanya. Niko na birthday, nataka sherehe iko pande ile. Unaona pande ile? Ndio ninafanyia sherehe ya birthday ya msichana wangu. Kwa hivyo pale ndio tutaenda. Nataka muende mnifanyie kazi loud pote, mnifanyie usafi, mtengeneze vizuri. Nione vile kazi mtafanya. Nitawachukua nikiona kazi yenu. Si ni sawa? Asante. Tata. Sinaona kama hii sura nimeiona mahali. Hii sura wapi? Kwa tu kama kwa soko. Langat, unajua kale ka e papa unichasero. Ni wewe kama chenda chetani. E papa unichasero. Lakini ai mimi nakujua. Beti, chukua ile kiti. Weka mwisho kabisa. Unaona je, iko sawa? Na ile mwisho? Hii tunataka tuweke kaka kitu mzuri, eh? Fanya hivyo, tengeneze. Hii kazi nataka mchukue sawa. Lazima tuchukue. Tengeneza hivyo. Sasa tu unaona je kazi? Iko sawa. Hata niko na hopes lazima watu wanatuchukua. Unajua vile mmesema huko, sijui mmefanya wapi, mmefanya wapi. Nafahamu mnakuja na kitu yenyewe kijafanyika hapa. Unaona? Ninakapunja vizuri. According to experience yenyewe mimi niko nayo, mimi nikiangalia please iko sawa, lazima si anatuchukua. I'm happy. Ah, wonderful, my daughter. Yeah, happy birthday. Thank you so much. Wow. Hey, mom.
Unasikia wageni wamefika. Washafika. Wao wako wapi? Wako. Unasikia wako kwa gate. Aha. Ndio wanakuja. Wonderful. Imekuwa sawa mama? Karibu sana. Asante sana. Safari yako imekuwaje? Imekuwa salama.